بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. فأنزلكم سيفونكم شكور الله تبارك وتعالى. صلى الله وسلم زمانه ومشي ونبي مبورا وفي يومبه بزويته تنويته محمد صلى الله عليه وسلم. إلينا أهلي زينا صحابه زكرام na Islamu utatawachi kubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema ahadi hiyo siku ya mwisho. Allah, tunakuomba nasi tujalie miongoni mwa hao. Allahumma amin. Kwanza ninatanguliza shukrani ndugu zangu Waislamu kwa mashehe zangu ambao wametupa taarifa, wametuarifu kuja huku kadhalika na kutupangia barnamiji ya kupitia misikiti tofauti. Allah, tunamwomba wape mazuri duniani na akhera, kadhalika nane ambao wamefanya mhanga wa kubaki msikilize maneno ya Allah tabaraka wa taala. Bila shaka sio ujanja wenu, lakini ni zawadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema mwenyewe Allah: warabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, hakika mola wako anaumba atakavyo na yeye ndiye anayechagua. Kwa hivyo kuhudhuria tu kwenye vikao kama vile hivi unakuwa umechaguliwa, ni fahari ndugu yangu. Jina lako linatajwa juu ya mbingu zote saba huko mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwamba fulani mtoto wa fulani huyo ameruhusiwa kukaa kwenye kikao changu. Wafashukuriwe Allah ambaye ametuchagua sisi ndugu zangu, tukawa tumebaki katika moja katika majumba yake Allah tabaraka wa taala. Nami nimependa tukumbushane, kunako ibada nzito ndugu zangu Waislamu, ibada ambayo laiti milango yake ingekuwa imefungwa ya ibada hiyo, hakuna hata mtu mmoja ambaye angenusurika. Lakini Allah jalla fi'ala kwa huruma wake katuwekea milango hiyo iko wazi, wakati wowote ukimlilia Allah tabaraka wa taala kupitia ibada hiyo,
Allah anakuwa tayari kupokea, nayo ni ibada ya at-tauba, ar-rujuu ila Allah tabaraka wa ta'ala, kurejea kwa Allah jalla fi'ala. Lakini leo sizungumzii tauba kama tauba. Nimependa nichukue kisomo cha mbele yake ambacho kinazungumzia thamaratu tauba. Kisomo chetu cha leo insha Allah tazungukia kwenye thamaratu tauba, faida, matunda anayoyapata Muislam anaporejea kwa Mola wake Allah tabaraka wa ta'ala. Najua ndugu zangu Waislam, sisi sote ambao tuko hapa, mimi mzungumzaji na nyinyi wenye kunisikiliza, hakuna hata mtoto mmoja anaweza katia mkono juu na kuthibitisha kwamba yeye hajamkosea Allah. Subhanallah. Sote ndugu zangu tunamkosea Allah usiku na mchana. Na laiti Allah angetufungia mlango wa tauba, hakuna hata mtu mmoja ambaye angenusurika. Lakini kwa mapenzi yake na huruma yake Allah katuwekea huo mlango wazi ndugu zangu Waislamu, ili tusogelee kwenye mlango huu, tujikurubishe kwa Allah kupitia ibada hiyo tukufu ya kumwomba yeye Allah msamaha. Kwa hivyo nitapenda leo tuzungumzie faida za kutubia kwa Allah. Thamaratu tauba yatadhawwaku halawataha kullu man arafa haqiqata tauba. Faida ya kutubia ndugu zangu, thamarat, matunda ya mja kutubia kwa Allah anayaonja yule Muislamu ambaye anajua uhakika wa neno hilo na uzito wake tauba. Huwa Allah anamzawadia hiyo zawadi ya kusikia ule utamu wa kulitamka hili neno, ya kusikia ile raha ya kuishi katika neno hili na kumwomba Allah msamaha. Kwa hivyo ndugu zangu, tutakwenda kidogo kidogo. Nimekuandalia sio faida nyingi tu, lakini nimechukua ni faida nyingi, lakini nimechukua baadhi. Wa min ahami thamarati tauba, katika zile kubwa kubwa ndugu zangu, katika faida za mtu kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, namba moja kabisa ni ridha Allah tabaraka wa taala. Ni mja yule mwenye kutubia anapata radhi ya Allah tabaraka wa taala. Neno radhi ndugu zangu hapa duniani linawasumbua viumbe wengi, yani mtu tu mzazi wake kafisha akawa mtoto amebaki hana radhi ya mzazi, katika hii dunia kila atachokigusa akishiki kwa kukosa na kupoteza ile radhi ya mzazi. Mnasemaje ndugu zangu, ikiwa ni radhi ya mzazi inamsumbua mwanadamu, mnasemaje radhi ya Allah tabaraka wa taala? Ni jambo kubwa sana ndugu zangu watukufu sana. Na radhi ya Allah inakwenda pamoja na mahabbatuhu, na mapenzi yake Allah tabaraka wa taala. Akasema mwalimu wetu ya kwamba law lam yakun litauba min thamarat illa annaha tariqu mahabbati llahi wa ridha lakafa bidhalika izzan wa sharafan. Allahu akbar. Kwamba hata kama isingelikuwa kwa neno hili tauba, uzito wake, yani hili ni moja tu la kupata radhi ya Allah na kupata mapenzi ya Allah, ingelikuwa Allah ametupa faida hiyo hiyo moja tu. Mtu anapotubia hakuna nyingine zawadi Allah atampa ila zawadi ya kupata radhi yake Allah, ila zawadi ya kupata mapenzi ya Allah. Wallahi hiyo zawadi moja ndugu zangu ilikuwa imetosha kuwa ni utukufu kwa huyo mja aliyepata zawadi hiyo, na kuwa ni fahari iliyokuwa kubwa sana. Mapenzi ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni zawadi iliyokuwa kubwa ambayo tumepewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo inatosha
kuwa ni izza inatosha, kuwa ni sharaf mtu kupata hiyo zawadi, kupata radhi ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah katika sura ya pili aya 222, kauli yake Allah tabaraka wa taala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Nachukua sehemu ya mwisho ya aya: inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Haya maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu. Allah anatutangazia maneno mazito. Allahu akbar. Inna Allaha, hakika yeye Allah, Allah muumba wa mbingu na ardhi, Allah al-Malikul Quddus as-Salamu al-Mu'minu al-Muhaiminu al-Azizu al-Jabbaru al-Mutakabbir, anamtangazia mja wake dhaifu. Wallahi ndugu zangu, Allah anatupenda. Allah anasema inna Allaha yuhibbu tawabina, anawapenda wenye kutubia. Wa yuhibbu al-mutatahhirina, na anawapenda wenye kujitakasa. Sikiliza vizuri sehemu ya mwisho ya hii aya. Allah amezungumza tahara za aina mbili, usafi wa aina mbili. Usafi wa kwanza, yuhibbu tawabina, kwamba anawapenda wenye kutubia, wenye kufanya usafi wa nafsi, wenye kufanya usafi wa roho. Allah anawapenda wenye kujitaharisha, wenye kufanya usafi wa mwili. Usafi wa roho ukawa umetangulia usafi wa mwili. At-tawwabun, wale wenye kutubia kwa Allah. Allah ndugu zangu anatangaza wazi ya kwamba anawapenda. Fala ilaha illa Allah. Yaliyoje mazuri maneno haya ndugu zangu Waislamu. Ulioje utamu wa haya maneno. Hebu fikiria, Allah anakuambia na kuwekea wazi ya kwamba anakupenda. Leo ndugu zangu, likitolewa tangazo kwenye redio kwamba rais wetu anampenda mja fulani, jina lako likapita kwenye redio, mimi nawaza hiyo siku utazunguka Mwanza nzima, unaenda unajitangaza, unajipiga kifuani. Ema, umesikia tangazo, utaasi kusikia. Haa, haukusikia, raisi mwenyewe. Unasikia ule neno mwenyewe, maana sio mwingine, ni mwenyewe. Sio kwamba amewakilisha mtu, haa, raisi mwenyewe kahakikisha kwamba ananipenda bwana. Jambo ambalo likafahamika mjini, watu wakitaka wasitaki watakuokopa. Ema, na ule raisi mwenyewe katangaza kwamba anampenda, ukimfanyia mabaya ndugu yangu, utapata shida. Sasa ndugu zangu Waislamu, wallahi Allah tabaraka wa taala al-azizul jabbar, yeye mwenyewe anatangaza kwamba anawapenda wenye kutubia. Kuna uzito gani ndugu yangu Muislamu, wewe ukiingia chumbani uzungumze na Allah subhanahu wa taala, umbembeleze Allah na umwambie haya maneno: fa'alna khatayana wa satruka musbal. Allah, nimeyafanya mengi sana katika madhambi, lakini Allah nakiri kwamba mimi nimekosea na ninarejea kwako. Kuna uzito gani wa haya maneno ndugu zangu Waislamu? Uyatamke ulimini mwako, yanatoka katikati ya nafsi. Ujipatie radhi ya Allah, ujipatie mapenzi kutoka kwa Allah subhanallah. Sheitani ndugu zangu anatunyima hizi fursa, anatunyima kabisa. Kuna faida ndugu zangu, hii aya Allah anasema kwamba anatupenda, anawapenda wenye kutubia. Kuna maneno mawili wanawazuoni wameyazungumza, na hasa Ibnul Qayyim al-Jawziyya rahimahullah. Kuna Allah kutupenda sisi, na kuna sisi kumpenda Allah. Lipi lizito? Na kusikilizeni ndugu zangu Waislamu. Kuna sisi kumpenda Allah, na kuna Allah kutupenda sisi. Lipi lizito? Allah kutupenda sisi. Kwa nini ndugu zangu pana uzito? Kwa kuwa yeye anatupenda na hakuna maslahi yoyote anahitaji kwetu. Lakini sisi lazima tumpende. Unajua kila baada ya sala tayenua mikono. Huko nyumbani wanasema tuna lugha yetu, lugha kupiga mikuki. Yaani ukienda kwa tajiri unampiga mikuki, unamchomoa chomoa kwa kitu. Unajipendekeza ili umchomoe kwa kitu.
Allah yeye anajipendekeza kwetu kwa nini ndugu zangu? Kwa jambo gani Allah? Kwa kutaraji kitu gani kutoka kwetu sisi? Ibada tunazozifanya sisi sio kwamba zinamzidishia chochote. Ah, huwa al-ghaniyu. Yeye amenimkwasa amejitosheleza Allah. Bali ibada tunazozifanya ni faida yetu sisi hawa hawa. Man amila saliha falinafsi. Mwenye kutenda mazuri ni kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hivyo Allah kutupenda ni mapenzi ya dhati wallahi. Ni mapenzi hamna vumbi, ni mapenzi hamna chenga ndugu zangu. Lakini sisi tunaweza tukadai hivyo ya kwamba tunampenda Allah tukifuatilia kwa undani na wengine utakuta sio kweli wanampenda Allah, lakini wanapenda vile wanavyovipata kwa Allah. Subhanallah. Kwa hivyo iko haja. Sasa sikiliza faida. Allah anasema katika hadithi al-Qudsi al-Jalil, hadithi sahihi amepokea Imam Bukhari. Fa idha ahbabtuhu, nachukua sehemu ya mwisho. Allah anasema ninapompenda mimi mja wangu, kuntu sama'ahu alladhi yasma'u bihi. Mimi ndio nitamwea masikio ya kumsikilia. Allahu Akbar. Allah akikupenda yeye ndo anakuwea sikio. Mtu anakusema yuko mbali, Allah mwenyewe kwa njia zake na uwezo wake anakufahamisha hilo jambo. Utaitwa kwamba wewe ni mrozi. Hapana, sio bure. Ni kweli sio bure ule. Tunasema si katika lugha yetu yuko nyumbani ngwarahagati warashigikiwe. Yuko na mlinzi, anamsaidia, anamhifadhi. Allah anakuwea sikio. Walikuwa wakimsema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Makuraish wanakwenda kwenye kikao. Mmoja wao anawaambia ndugu zangu, idha aradtumul kalama fi sha'ni Muhammadin fatakallamu sirra. Mkitaka kuzungumza jambo lolote kuhusu Muhammad, jamani semeni kwa siri, hatta la yasma ilahu Muhammad, ili Mola wa Muhammad asisikii. Fayukhbirahu bima naqul, atamwambia hicho tuko tunasema hapa. Kwa hivyo wanakwenda mkutanoni, sasa mnasemaje? Teremsha sauti ili Allah eti asisikii. Maskini. Lakini kabla hawajatoka kwenye kikao, habari zote zimeshamfikia nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni zawadi ndugu zangu. Allah akikupenda, Allah akikupenda jalla jalaluhu anakuwea sikio. Yeye ndo anasikia yote unayozungumzwa. Na sio hayo tu, wabaswarahu alladhi yubsiru bihi, na Allah atakuwea jicho la kutazama. Wanasema katika uwanja wa imani, ukifikia daraja kama vile hii, utakuwa na uwezo wa kusikia yale ambao wengine hawasikii, na utakuwa na uwezo wa kuona yale ambayo wengine hawaoni, na utakuwa na uwezo wa kuzungumza na kusema yale ambayo wengine hawana uwezo wa kuzungumza, na utakuwa na uwezo wa kufikiria na kufahamu upeo mbali kabisa zaidi ya watu wengine. Kwa nini? Allah tabaraka wa taala ndiye mlinzi wako. Yeye ndo atakuwea jicho la kutazama. Wa yadahu allati yubtishu biha, na yeye ndo atakuwea mkono ikibidi kuingia kwenye mapambano, ni yeye ndo atapambana. Anawaambiaje maswahaba, wama ramaita, anawaambia nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Katika uwanja wa vita Mtume alichukua mchanga akaurusha ukaingia katika macho ya washirikina wote. Allah anamwambia sio wewe uliyorusha. Hicho ni kisomo kingine kinaitwa kukanusha yale ambayo macho yako yameona kabisa, lakini unasema mm-mm. Allah anamwambia Mtume mwenye amerusha kwa mkono wake akarusha mchanga, Allah anamwambia wama ramaita, hujarusha wewe. Walakinna Allah rama, wama ramaita idh ramaita, hujarusha wewe pindi uliporusha. Walakinna Allah rama, lakini Allah ndiye karusha. Kwa hivyo Allah keshamwea mkono, mchanga mdogo anaurusha uliingia katika kila dicho la kila mushiriki. Walipigana vita na pilipili inawasha ndani ya macho. Kwa hivyo walipigwa mpaka wakatambazwa na magoti.
Kwa nini Allah amekuwea mkono? Warijilahu lati yamshi biha. Anapokupenda Allah yenda na kuwea mguu. Sio tena wewe unatembea. Inaweza kafikia fasi watu wamekutega vitu mbele yako hivi. Unajua ulimwengu umeshaharibika. Wamekutega vitu wallahi ukavitambuka, ukavikanyaga na hakuna chochote. Paka watu wanakaa na tisimiti. Ima mipita pale. Lakini hata kuyumba. Yumbeje na yeko na Allah. Yeko na Allah tabaraka wa ta'ala. Ukipata mapenzi ya Allah. Tunasimamu lugha yetu ngurahiri we. Ongera kwako wallahi. Na njia Allah metuwekea na ni kumuomba yeye. Msamaha ndugu zangu Islam. Kisha Allah anasema huyo ambaye nimempenda mimi. Wa insa alani. Yani pindi ya wakati wote ule akiniomba ataituhu, niko tayari nitampa. Allah anahakikisha ukimuomba maadamu wewe ni mpenzi wake yuko tayari kukupa. Wala inistaadhani, na akiniomba kinga, akiniomba ni muhifadhi, la uidhanna, bila shaka nitamkinga huyo mja wangu. Faida ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida ya kwanza tu ndugu zangu katika thamarat at-tauba. Faida ya pili ndugu zangu, at-tauba tariqul falah. Kwamba kutubia ndugu zangu Islam ndio njia fupi nyepesi ya mtu kufaulu. Kuyapata yale unayoyapenda na kuepushwa na yale ambayo usiyoyapenda unayoyaokopa. Al-falah, kuyapata yale unayoyapenda na kuepushwa na yale usiyoyataka akukute. Wewe umefaulu. Allah tabaraka wa taala ameahidi kupitia mlango wa tauba atakupa hiyo zawadi. Ndugu zangu, ndiye maana utasikia Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema يا أيها الناس توبوا إلى الله واستغفروا فإني أتوب إليه في اليوم 100 مرة. إني واتو توبيني كو الله نمومب الله مسامحك حقيقة ميمي متنوين كو سيكو نتوبو زايد يا مرامية أو نتوبو مرامية. كوانيني رسولة نهلوة فضيلة نوزيتو نباتكانا كتك إبادة هي. Ndiye maana utaona sisi tunafanyaga istighfar, yani mtu anaomba msamaha, msamaha unastahili kuombewa wengine msamaha. Sijui kama Kiswahili changu cha buyenzi kimeeleweka. Yani mtu anaomba msamaha, lakini ukiuchunguza huyo msamaha na wenyewe unastahili kuombewa nini? Msamaha te. Hebu fikiria umeenda mbele ya baba yako. Kanyaga kofi lizito mpaka mzee anaanguka chini. Kisha mzee akishanguka chini ndio unamwamsha. Alafu unaanza kumwambia baba nisamee. Atakuelewaje? Au acha hata kumpiga. Wewe nenda tumbele ya baba yako tu. Ulimfanyia makosa afu anambia baba nisamee. Lakini ndugu zangu, Allah tumemchukua kama nani? Wallahi, yani mtu anaomba safula, ni msamaha? Kweli uko unamuomba Allah? Unaelewa ni nani mnayezungumza naye? Jabaru samawati wal ardh. Ndio umekaa mbele yake, kweli uko unafanya hivyo kweli? Yani ni msamaha unaoomba, unastahili wenyewe uombewe tena nini? Ungine msamaha, maana huna adabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulia Muislamu, astaghfirullah. Inatoka ndani ya roho kabla ya kufika kwenye ncha ya ulimi. Astaghfirullah wa atubu ilai. Astaghfirullah. Tulia Muislamu, tuwe na adabu ndugu zangu mbele ya Allah tabaraka wa taala, ili mtu apate kufaulu. Njia fupi ndugu zangu ni kumwomba Allah msamaha. Allah kasema ndani ya Qur'ani, fa amma man taba wa amana wa amila salihan
fa'asa an yakuna minal muflihin. Ama yule ambaye aliyetubia kwa Allah na akatenda matendo aliyokuwa mazuri, basi huyo ndiye atakayekuwa miongoni mwa wale ambao watakaokuwa mifaulu. Allah anathibitisha kwa kupitia tauba, Allah anakufungulia mlango wa alfarah. Unafaulu kwa kupata yote unayoyataka. Ena wallahi, katika dunia yako Allah anakupa mazito, Allah anakukinga, na akhera vivyo hivyo. Falah mtu aipati ila kupitia kutubu. Katika aya nyingine Allah tabaraka wa taala akatangaza, watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun thumma madha la'allakum tuflihun. Tubieni kwa Allah nyote yenye waaminifu, jami'an. Yani Allah anatuhimiza ndugu zangu, wallahi. Yani kuna wakati mwingine mtu unazungumza mpaka wewe mwenyewe unajishangaa. Yani hata nafsi yako unaishangaa kwa kweli. Wakati mwingine mtu anashindwa kujielewa. Tuna nini sisi? Kwani haya tunayahisia kweli ni Allah ndio anatuzungumzia? Ni Allah ndio anatutakia haya mazuri? Allah anatubembeleza. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun. Tubieni kwa Allah nyote kwa ujumla enyi waaminifu ili mpate kufaulu. Tunabembelezwa ndugu zangu Waislamu. Wako wapi wale ambao wako tayari ndugu zangu Waislamu? Faida ya tatu ya kutubia kwa Allah, almalaikatu tad'u litaibina. La ilaha illa Allah. Hata malaika ndugu zangu wanawaombea msamaha wale waja ambao wametubia kwa Allah. Malaika wale viumbe safi, la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Hao viumbe wasiomuasi Allah kwa kila alilowaamrisha, na wako tayari kutekeleza kila alichowaamrisha. Allah tabaraka wa taala anawasifu hao ndugu zangu. Unapomuomba Allah msamaha, na wao malaika ndugu zangu ndio wanakuombea msamaha. Sikiliza ushahidi. Allah anasema ndani ya Qur'an, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu. Ya Rabbi, malaika ndugu zangu hata daraja zao sio ni kama vile si binadamu. Hata mitume, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Mitume Allah aliwaweka daraja tofauti, kuna wale daraja zao ni kubwa zaidi, na malaika ni hivyo hivyo. Sikiliza, Allah anawataja ni malaika gani hawa ambao wanaomba msamaha. Allah anaanza mwanzo, alladhina yahmiluna al-arsh, ni wale malaika, ni kikosi kinaitwa hamalatul arsh, malaika wenye kuibeba arshi ya Allah. Wal malaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamania. Ni malaika wanane tu ambao wamebeba arshi ya Allah. Wal malaku ala arjaiha, ili kuondoa wasiwasi ukajiwaza kwamba kumbe malaika ndio wanambeba Allah. Allah anasema wao wenyewe wamesimama ala arjai, wako hewani. Sasa wao utasema wamembeba jafu, yeye ndio kawabeba, maki kawaweka, wako hewani, hakuna sasa wanakanyaga. Allah, Qur'an yetu hakuna, ukiingiza shubha inachomolewa tu. Dhalika alkitabu la raiba fihi, hao malaika wenye kubeba arshi ya Allah. Sikiliza hicho kitu Muislamu, wallahi sio hao tu, wa man haulahu, na wale malaika wenye kuzunguka arshu rahman. Lakini ndugu zangu Waislamu, wallahi Allah atufanyeje ndugu zangu, atuambie nini ili tumfahamu? Malaika wenye kubeba arshi na malaika wenye kuzunguka arshi ya Allah, yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi. Hao wanamsabihi Allah, wanamsabihi mola wao Allah tabaraka wa taala, na wanamuamini Allah.
kisha Allah anasema wayastaghfiruna lilladhina amanu, na wanawaombea msamaha wale ambao walioamini. Rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Sikiza nafasi. Faghfir lilladhina tabu ya rabbi. Ee Allah, na wanaombea msamaha wale walioamini, wanasema ee Mola wetu, huruma wako umekienea kila kitu na elimu yako imekizunguka kila kitu. Sikiliza isemu, faghfir lilladhina tabu. Hao malaika wanasema ee Allah, wasamehe wale waja wako wenye mitu. Ona mja wako fulani amenyongeka Allah, amejipinda Allah, amejikunja Allah, anakiri kwamba alikukosea. Faghfir lilladhina tabu. Allah wasamehe wale ambao wametubia. Dua ya malaika. Wao mnasemaje lakini ndugu zangu? Dua ya malaika. Kwa nini unajibana Muislamu? Usikati tamaa hata siku moja. Usitazami ukubwa wa madhambi yako. Tazama ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Hata una madhambi ya kiasi gani, ukimwelekea Allah kwa yale masharti matatu na kuchunga zile nyakati tatu, fil madhi, wakati uliopita, tandam, unajuta, wa fil hadir, wakati wa hivi sasa, tatruk, unaacha kibaya ambacho unakifanya, au tafaal, au unafanya kizuri ambacho ulikuwa umeacha. Nini maana yake? Kama mtu alikuwa ni mzinifu anaacha, na alikuwa ni tariku swala anaswali, kibaya unakiacha hivi huyu muda huyu wakati. Unaacha kibaya, kama ni kizuri ulikuwa ukifanya unakifanya. Alafu fil mustakbal, wakati ujao, unamwaahidi Allah ya kwamba hutorudi tena. Mambo matatu ndugu zangu Waislamu. Mambo matatu: kujuta, kuacha au kufanya, na kumwaahidi Allah kwamba hutorudi. Unajipatia dua ya malaika. Tena malaika gani? Hamalatul arsh. Allah ingetosha, angechagua ta malaika malakul jibal, malaika wa milima. Hawa ni malaika vigongo. Angechagua malaika wengine, lakini Allah, wale wenye kubeba arshi. Ni kwamba maneno yako yanapanda sehemu ya juu Muislamu. Hamalatul arsh waman haulahu, na wale malaika wenye kuzunguka hiyo arsh, hawa ndio wanamwambia Allah faghfir, Mola wetu msamehe. Faghfir lilladhina tabu, Allah wasamehe wale ambao wametubia. Wattabau sabilak, na wakaifuata njia yako. Wakihim adhab aljahim, Allah wakinge mbali na adhabu ya moto. Watukufu Islam, fursa kama vile hizi kwa nini unazipoteza? Ibn Hashim al-Qari anatueleza, ni mmoja katika salafuna salih, anasema kuntu aqra'u ala Sulaim ibn Isa, kwamba nilikuwa siku moja, Ibn Hashim ndo anatueleza kwamba siku moja alikuwa anasoma Qur'an, anamsomea Sulaim mtoto wa Isa. Yani watu wa zamani walikuwa wanapenda sana ile jambo, iqra alayya alquran. Yana mkutana mwenza kambia ya bana, ni burudishe, nipe maraha, ebu nisomee aya. Mwenza kia natambaa, mwingine natulia, wakati mwingine unaona macho yanadondoa machozi. Raha yao ndugu zangu ilikuwa kukisikia kitabu cha Allah. Sasa alikuwa anamsomea, anasema kuntu aqra ala Sulaim ibn Isa hathihi al-aya, nilikuwa namsomea Sulaim aya hii ambayo tumeisoma hii aya nimemaliza kuisoma hapa, nilikuwa namsomea. Nilipofika mwisho baka, nageuka na mtaa mwenzao, naona machozi yanatiririka, machozi yanateremka midiraran kwa kasi ndugu zangu. Thumma qal, kisha Sulaim akasema kumwambia Ibn Hashim, ya Ibn Hashim, ewe kijana, wallahi ilioje daraja ya waaminifu mbele ya Allah. Akasema maneno madogo, sikiliza maneno. Qala almu'minu, akasema qala na'iman ala firashihi
Usishangae mwaminifu katika hali yake amejilaza kitandani amesinzia. Ala firashihi wal malaikatu yastaghfiruna lahu. Yamelala kitandani lakini malaika usiku mzima wanakesha wanamuombea istighfara kwa Allah. Kwa kuwa na yale muomba Allah nini? Msamaha. Watukufu Islam, ni fursa nzuri. Ni fursa nzuri na tauba kumuomba Allah msamaha ndugu zangu. Usifanye taswifu. Taswifu tauba ni katika alama za kuangamia. Kuchelewesha saufa atubu. Watu wengi washete mashehe wana. Mashehe mna kazi, endeleeni. Insha Allah tutaacha. Insha Allah tutatubu. Kama kwamba wao bado wangaliki duniani. Yani hana wasiwasi kabisa. Insha Allah tuta. Wewe unajua kesho utakuwa wapi? Una habari kwamba kesho inaweza ikaja wa anta faqidu lakini ukawa wewe haupo tena. Kesho hii ya kesho au hata kesho haitafika ukatoka pa msikitini gari hapa tayari ukaondoka. Kwa nini unafanya taswifu? Kwa nini unachelewesha tauba? Harakia ndugu yangu Muislamu. Kumuomba Allah msamaha. Allah ni mwingi wa huruma na mwingi wa msamaha. Faida nyingine ndugu zangu ya kuomba msamaha, sa'atu rizq wa raghadul aish. Wa raghadul aish. Enam. Allah tabaraka wa taala kwa wale kuomba msamaha wa ukweli umetoka ndani ya nafsi amewaahidi kuwapa kuwapanulia kuwapa wasaa katika riziki zao na kuwapa maisha aliyokuwa mazuri. Unajua sisi tukisema maisha mazuri mtu anafikiria mbali, unafikiria kwanza ni kupata pesa, ni kupata nini. Asikudanganye mtu. Kuna nchi za watu ambao wana mapesa mengi lakini ukifuatilia utakuta ndio katika nchi ambazo wana watu wengi wenye kujinyonga. Na wenye kujinyonga jamani, nimepatia cho Kiswahili. Wenye kujinyonga jamani, wanakuwa wanaishi na raha katika rao katika shida. Shida. Raha ndugu zangu inaanzia ndani ya nafsi. Ndio inasambaa. Hasa watu wanajua kwamba ati raha inaanzia kwenye mwili ndio ingie ndani ya nafsi. Hapo umeingia kwenye mlango ambao sio wenyewe hapo. Hamna kabisa. Hufiki. Sasa Allah kwa yule mcha mwenye kutubia amemwaahidi Allah atampa wasaa kwenye riziki na atampa maisha aliyokuwa mazuri. Yanatoka kwa Allah. As-saada inatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia aje anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasana. Allahu akbar. Kwamba yenye waja, muombeni Mola wenu msamaha, Mola mlezi muombeni msamaha, na tubieni kwake, atakustarehesheni, starehe iliyokuwa nzuri, hapa hapa duniani, wallahi, sio kwamba eti mpaka upate mapesa mengi, lakini Allah atakupa al-qanaa, kanzun, laha yusna, Allahu akbar, Allah atakupa na ili kutosheka, na kile ambacho amekupa. Wallahi mtu anakula usiku kiazi chake kimoja anateremshia na maji analala usingizi wa baba harusi. Tunasemaga si uko nyumbani. Yaani vile ambavyo hakuvila mchana basi anavila usiku ndani ya ndoto. Mwa mnasemaje? Anaota amekaribishwa kwa mfalme wa Saudi Arabia. Saudi ya uko shika panda ndege mwenzenu amelala hapa nyumba ya majani iko. Amelala amekula kiasi chake kimoja lakini usiku Allah anampandisha ndege mpaka Saudi Arabia. Mfalme mwenyewe ndio anakuja kumpokea. Unakaribishwa shekhe meza. Kila aina za chakula ziko hapo. Na wallahi Allah kwa uwezo wake ukila ndani ya ndoto. Utamu unausikia. Ongo kweli. Tena. Pamoja na kuwa umelala lakini utamu unausikia. Kwani ukila ndizi na kuwa ni chungu musingizi? Tamu shekhe. Ukikanyaga kitoweo safi kabisa. Teremshia ubwabwa, pilau na nini, majusi wetu unateremshia. Vile ambavyo hukuvila mchana ndani ya ndoto Allah anakupa.
Na mtu anaamka ametosheka, wakati mwingine wakimkatikiza yuko msingizi anaamka na hasira. Umenikatikiza bwana, niko sijamaliza. Haujamaliza, nilikuwa nakula. Kumbe mwenzetu shekha usingizini, Allah anamfanyia takrima. Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, maisha kwenye uwanja wa imani tara ajaban, ukifuata ukachunguza utaona maajabu tu wallahi. Kwa hivyo Allah amewaahidi kuwapa maisha mazuri katika hii dunia, kisha Allah akasema wa yu'ti kulla dhi fadlin fadlahu, na Allah tabarak wa taala anampa kila mwenye fadhila fadhila yake. Allah atakupa maisha mazuri, ameahidi. Allah ameahidi kwamba wenye kumkubali, wenye kutumbia kwake. Aya imeanza na tauba, halafu ndo panakuja maisha mazuri huko. Allah tuahidi, Allah katika aya hii anatuonyesha wazi kabisa ya kwamba katika kurejea kwa Allah, Allah anakupa starehe katika hii dunia. Hizo ni fursa ndugu zangu. Sasa watu, mtu anakimbizana na maisha, naamka alfajiri hata kusali husali, eti ukishakuwa barabarani nini bwana, tunakimbizana na maisha. Utaweza maisha utayakimbiza wewe? Utakwenda nyumba yako utaweza? Unakimbizana na kimvuli, kila ukisimama na chenye kimesimama, ukikaa kimekaa, ukitembea kimetembea, hufiki. Fanya tauba. Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndio anakubadilishia. Faida nyingine ndugu zangu Waislamu, takfiru sayyiati wa ghufranul khati'at. Hii ndugu zangu ni zawadi nono. Allah ametuahidi ukimwomba msamaha yuko tayari kusamehe. Aya hii au faida hii ndugu zangu ina uzito kidogo kuielewa, maana ndio kisomo chenyewe tunazungumzia. Unajua ndugu zangu, ukifanya kazi na umeshaambiwa kiwango cha mshahara, ni moja katika mambo mawili: ima utakuwa mzembe maadamu mshahara ni mdogo, au utakuwa shapu kabisa maadamu mshahara ni mkubwa. Naam, ndio binadamu tulivyoumbwa. Bana siku hizi mbona, acha bana, siwezi kuchelewa hata dakika moja. Hii ni fursa nimepewa na Allah bwana. Mshahara napokea dola 2500 bwana, halali shekhe. Hata wamwambia wanaamka alfajiri, na alikuwa asali alfajiri kwa hoja kwamba atia na usingizi mwingi, usingizi kwenye utapita shekhe, hatojua, hutojua kabisa, bali utakuwa unakutana na saa 10 ya usiku kisha kwa barabarani yuko anakwenda nini, ameambiwa mshahara. Na sisi ndugu zangu, Allah ametuahidi tukimwomba msamaha yuko tayari kupokea ule msamaha. Allah kasema illa man taba, istithna hiyo, kufanya makosa wote hawezi kupata msamaha isipokuwa yule aliyetubia. Moja, wa amana. Sharti ya pili, akamwamini Allah. Sharti ya tatu, wa amila saliha, na akafanya matendo aliyokuwa mazuri. Inakuja ismu ishara, fa ulaika yadkhuluna aljanna wala yudhlamuna shay'a. Allah anasema hao wataingia katika aljanna, na haingii mtu ndani ya pepo ile akasamehewa na nani? Na Allah. Ndugu zangu, na wala hawatodhulumiwa kwa chochote. Ahadi hiyo ndugu zangu Waislamu, ahadi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala kwamba hatomdhulumu mja wake aliyetubia kwake. Faida nyingine ndugu zangu, nurul basira wa inshirahu sadr. Sikiliza vizuri faida, subhanallah. Kwa wenye kutubia, mwenye kutubia kwa Allah, tauba kabisa, an-nasuh, tauba imetoka ndani ya nafsi, Allah humpa nuru ya nafsi. Maana kuna nuru mbili, kuna nuru ya macho inaweza ikaona mtu ameangusha hela huko nyuma yake, unatembea nyuma ya mtu anaingiza mkono mfukoni, hela zinamwanguka, umeziona. Lakini hiyo nuru ambayo imekuonyesha,
haina uwezo wa kuambia kwamba hizi pesa sio zako, muite mrudishie nazo. Mama nasemaje? Kuona utaziona. Ni ile nuru hiyo. Ameangusha. Tena dala bwana. Maziokota. Sasa roho inaanza kuhangaika. Nimwambia simame au nimwache? Unasikia vijana wa mjini ta, hii ni riski bwana. Awe mwizi. Mwizi bwana. Riski gani mwenye nao unamuona ule bwana msimamishe? Mwambie ndugu yangu umeangusha. Kwa kuwa una nuru moja. Allah anatangaza, wa man lam yaj'alillahu lahu nura fama lahu min nur. Yule ambaye Allah hatomkirimu nuru hiyo, sasa ni special kwa waja wake. Wa man lam yaj'alillahu lahu nura, yule ambaye Allah hatomjalia nuru, fama lahu min nur, hawezi akaipata hiyo nuru ya rohoni. Hapa ndio naona gisi hela zimeanguka, nuru ya macho inakuonyesha hela unasiokota, kisha nuru ya roho inakwambia msimamishe, wala husiti wala utetereke. Ewa ndugu yangu, samani samani, umeangusha. Unasikia tu pembezoni kwa yeye yule jamaa, kumbe ana akili bwana, ikaro falofa tu bwana, ndio amepata riski bwana, afu unamsimamisha. Nuru ya ndani ya nafsi inakuonyesha hichi ni halali fanya, na hichi ni haramu acha. Hiyo nuru ndugu zangu ni zawadi, inatoka kwa Allah mwenyewe, ndo anakuzawadia. Sasa ndugu zangu, mlango wa kupata hiyo nuru, utaishi maisha utajishangaa mwenyewe, wallahi maisha Allah atayageuza. Utaishi maisha ya raha, utaishi maisha mazuri. Nuru ya ndani ya nafsi, nurul basira, nuru ya kiroho ina nguvu hiyo ndugu zangu Waislamu. Katika mambo haya ya kilimwengu hutosumbuka, usumbuki shekhe. Eti mmepishana na mwanamke, unaanza kumtazama ngaliki kule mpaka anapita mbele yako, unageuka utagongwa na gari. Utagongwa shekhe. Yaani mtu anatazama huku anakuja huku mpaka mtu anageuka. Mtu mwingine anakusema twende twende tena. La, ni kuwa mbali, mbali wapi? Kuwa mbali wapi wewe? Unaona wewe mwenzetu ana nuru ile ya macho lakini hana nuru albasira. Allah tunakuomba tukirimu hizo takrima ya arhamar rahimin. Tizama ndugu zangu, hiyo nuru kiipata maisha yanabadilika. Sio tu hiyo tu, wanshirahu sadr, na kifua chako Allah nakipanua, unakuwa na raha kifuani. Sikiliza maneno Ibn Taymiyyah rahimahullah, Sheikhul Islam, yeye alikuwa anaishi maisha ya ajabu. Anaeleza mwenyewe kuna wakati alikuwa yuko anapekua pekua masala, analifikia suala ambalo limemsumbua, analitazama hichi kitu, ili suala nitaliweka wapi, kwenye halali kwenye haramu, suala linamsumbua. Dawa yake alikuwa anafanyaje? Allahu Akbar. Dawa yake ndugu zangu alikuwa anafanyaje? Alikuwa anasema nikishaiona hiyo hali, fa astaghfirullah ta'ala, nakaa kwenye msala, anachukua udhu anakaa kwenye msala, anaanza istighfar, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Anasema nikikaa hapo kwenye msala, wallahi nitatoka hapo niko najibu. Allah anakipanua kifua, ananifungulia fahamu, naona ili swala ni pasi kugundua hii sehemu, ili ni upande huyu au ni upande huyu. Istighfar, istighfar ndugu zangu. Wallah, mzee mmoja siku moja alikuwa anapita usiku wa manane, zama hizo, kapita pembezoni ya msikiti, akaona mlinzi wa msikiti amemfukuza jamaa mmoja ambaye ametaka kulala msikitini, alikuwa ni mgeni, akamfukuza akamtupa nje ya msikiti. Akasimama yule jamaa, alipofika nje, alipotupwa nje ya msikiti, ikabidi basi ajibari sehemu fulani, eti basi acha nilale hapa hapa tu, lakini karibu ya nyumba ya Allah. Yule mlinzi akamfuata na ile nafasi, akamkokota tupa kule. Yule jamaa roho ikamuuma, akamwambia, bwana wewe, huyu mtu inaonekana ni mgeni, kwa nini usimwachi? Sina maana haya, hakuna ruhusa hapa bwana, aondoke. Basi yule jamaa akamwambia yule mgeni, bwana wewe ni mgeni? Akasema ndio.
akamba mimi bwana na kazi yangu ya kuchoma mikate. Na hivi nimeshatoka nyumbani naenda kazini huko. Sasa mimi naona twende wote twende huko kazini tapata fasi ingalao ndogo pumzike, wakashirikiana. Sasa yule mgeni alishtuka anamuona mwenyeji wake kila akiingiza mkate akichomua mkate astaghfirullah, yani ndio mwimbo astaghfirullah kizunguka astaghfirullah. Haka ule mgeni akashtuka akamwambia, ndugu yangu, mbona unaona istighfara nyingi sana, kuna siri gani? Akamwambia, acha ndugu yangu, acha, ili neno lina siri nyingi, kila nilichomuomba Allah shakinipa, isipokuwa kitu kimoja tu, dua moja ndio nimeomba bado haijajibiwa, ndio maana ninazidisha istighfar ili nipate jibu. Akamuuliza, kwani ni dua gani hiyo ambayo ushaomba haujajibiwa? Akasema, kuna shekhe nampenda sana, shekhe anaitwa Ahmad ibn Hanbal rahimahullah. Huyo shekhe nampenda mapenzi makubwa sana, lakini sijapata neema ya kumuona sijapata neema ya kumuona huyo shekhe. Sasa ndio hapa unaona ninazidisha istighfar nikimuomba Allah tabarak wa taala anikirimu nimuone huyo shekhe. Sikilizeni maajabu, ndugu zangu Waislamu. Yule mgeni akainama, la, yaani wewe shida yako tu? Akasema, naam, na hamu Allah nikutanishe naye, tukae basi ingalao sehemu, nikiwa na chochote tuchangie, nimsikie live maneno yake, wallahi nampenda mapenzi makubwa sana. Yule mgeni akamwambia, basi dua yako imekubaliwa, huyu ambaye unayemwona mbele yako ndio Imamu Ahmad ibn Hanbali mwenyewe, lakini kwa sharti usizungumzi ile habari msikitini, isije ikajulikana kwamba Imamu Ahmad alifukuzwa vibaya msikitini, italeta sura mbaya kwa ule mlinzi, inaweza kumharibia kazi yake, maskini haelewa anachokifanya. Chunga hiyo siri yako, lakini dua yako imefanyaje? Imekubaliwa. Allah alimleta imamu mpaka nyumbani kwenye kazi, sehemu ya kazi ya huyu mzee. Istighfar, ndugu zangu Waislamu, istighfar, ndugu zangu Waislamu. Na haitoshi, faida nyingine ya istighfar ambayo ninachukua ni faida ya mwisho maana kwa kweli mihadhara ni mingi, mimi nimekuwa nimekuja siku za, nategemea kama program zitakuwa hivi ndio kidogo, na ninasema uko mbele bado mihadhara ingaliki, ndio kidogo tunakuwa napunguza punguza ingalawe. Faida ya mwisho, farahul khaliq bitaibi. Faida ya mwisho, ndugu zangu, furaha ya muumba, furaha ya Allah kwa mja wake mwenye kutubia. Kwa nini umfurahishi mola wako, ndugu yangu Muislamu? Kwa nini hutaki kumfurahisha Allah? Yaani unapotubia wewe unamfurahisha nani? Allah. Leo tunafanya mambo mazuri, tunawafurahisha wake zetu, alhamdulillah, ni vizuri. Tunafanya mambo, tunawafurahisha waume zetu, alhamdulillah, ni vizuri. Tunafanya mambo, tunawafurahisha watoto zetu, alhamdulillah, ni vizuri. Majirani, mabosi kazini. Kwa nini Allah hutaki kumfurahisha kupitia tauba? Wallahi, sikiliza hii hadithi, lallah ashaddu farahan bitauba bitaubati abdihi, hina yatubu, hakika Allah anayo furaha zaidi, ashad, sio furaha ya kawaida, furaha zaidi kubwa kwa mja wake anapotubia, hina yatubu, pindi mja anapotubia. Umekaa chini unakiri, Allah, nimeyafanya mengi mola wangu, nimeyafanya mengi mola wangu, lakini wewe ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, nisamehe mola wangu, na kuahidi ya Allah sirudi. Unajuta, unaacha, unamwahidi kwamba utorudi. Allah anayo furaha kubwa sana kwa mja wake pindi anapotubu, hina yatubu ilaihi, pindi anapotubia kwake Allah. Min ahadikum kana ala rahilatihi, hii hadithi na kisa
alikuwa jamaa mmoja amesafiri jangwani, yuko na kipandwa chake, amefungasha juu ya kipandwa chakula, kinywaji. Basi ikabidi afike sehemu apumzike ingalau kidogo, jua maana ni likali, kisha baadaye aendelee na msafara wake. Alipopumzika kidogo kwa usingizi, akampitia hivi kufungua macho, anafungua macho hivi anajikuta kile kipandwa hakiko. Na jangwani huthubutu kutembea mguu? Upimi. Upimi kabisa. Kwanza ule moto, harara ya mchanga na uwingi wa mchanga na hali ya ubinadamu, huwezi kukabiliana. Alivyoona tu kipandwa hakiko mbele yake, akajua basi mimi nimeondoka na kufa mimi. Akajaribu kutafutisha wapi, haoni kabisa. Akakaa sehemu chini ya mti, yantadhirul maut, anasubiri kifo tu. Anasubiri kifo, maki haoni tena katoka wapi yumi. Maji yamekwenda, chakula kimekwenda, kipando kimeondoka, anasubiri kifo. Ameikaa amejiinamia, alivyoinua kichwa tahamaki, anaona kipandwa chake kimesimama mbele yake. Aligutuka, kafika na famia kamba za kile kipandwa, kisikimii tena, kakibana. Akasema haya maneno: Allah, ee Mola wangu, anta abdi wa ana rabbuk. Ee Mola wangu, wewe ndiye mja wangu na mimi ndo Mola wako. Nasemaje hiyo lugha? Wanaita lugha yetu kwa kuchuri kikiini. Yaani kitu unakitoa chini wakiweka juu, kichwa chini miguu juu. Allah, anta abdi, wewe ndo mja wangu, wa ana rabbuka, na mimi ndo Mola wako. Lakini Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatuambiaje? Akhtaa min shiddati alfarah. Yaani mja alikosea kwa furaha kumzidi. Sasa Allah anayo furaha zaidi kuliko hata huyu jamaa mwenye anafurahi, mpaka anachanganya mada, mpaka maneno anayachanganya. Allah anayo furaha zaidi. Uko wapi ndugu yangu kumuomba Allah msamaha? Uko wapi ndugu yangu? Mmoja katika maimamu aliyotangulia ametoka nyumbani, anaenda katika safari ya Hija, njiani kavamiwa na majangili, wakamzunguka, weka vitu vyote chini, akaweka vitu chini. Lakini kiongozi wale majangili akamtazama, akamwambia, mzee, kwani wewe unafanya kazi gani? Akaambia, mimi kazi yangu nawafundisha watoto kitabu cha Allah. Allahu Akbar. Kazi yangu mimi nawafundisha watoto kitabu cha Allah. Wale changira akasema, wewe Muislamu eh? Akasema ndio. Changira akamwambia, mimi ni ndugu yako Muislamu. Lakini haimaanishi ya kwamba umesalimika eh? Haimaanishi hivyo. Wewe weka vitu vyote chini, pesa yote chini. Ila kabla ya kukuua, asmi'ni shay'an min hadha alkitab. Na miaka mingi mimi sisiki Qur'ani. Nisomee ingalau aya chache ndani ya hiyo kitabu, nipate kidogo utamu. Rosha geuka, anaomba kwanza kabla ya kumuua, kwanza amsomee aya. Sheikh anasema, nikasikia tu akilini imenijia kauli ya Allah, wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Hakika mbinguni ndio inapatikana riziki yenu, na ahadi ya kwamba mnayofanya yote mtalipwa ziko huko. Kule Musa kashtuka, unasemaje? Akaambia, wewe umeniambia nikusomee Qur'ani? Qur'ani hiyo. Musa kanielea, fa wa rabbi sama. Musa kaambia, ishi hapo, ishi hapo, anza kule mwanzo. Akamsomea, fi samai rizqukum, kwamba riziki zenu mnahangaika bure, riziki zimeshaandikwa huko. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam akatufundisha, ilikuwa dua yake anapotoa kwenye rukuu, kwenye visimamo vyake vya usiku, alikuwa akipenda kusema, Allahumma
لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت. إيه الله hakuna mwenye uwezo wa kuziwia kile ulichokitoa kumpa mtu wako, na hakuna mwenye uwezo wa kumpa kile ulichoziwia mtu wako. Hakuna. Wa fi samai rizqukum, riziki zenu ziko mbinguni na ahadi zenu ziko huko. Fa wa rabbi samaa, mwiza kambia usiendelee, si hapo hapo. Inaonekana Allah amesirika mpaka ana hapa. Sasa kitu gani kimemsirikisha? Sasa mimi nasoma Qur'ani. Lakini si Allah na fawarabbi sama. Allah na hapa sasa mzee ishi hapo. Ishi hapo kabisa. La. Wakamwona mwiza anakaa chini, machozi yanamtiririka. Anambia wallahi kumbe tuko tunahangaika na waelekea wenzake. Tunahangaika bure. Kumbe riziki zetu zimeandikwa wapi? Kwa Allah. Hey Allah. Ah, mimi hii kazi naiacha. Katupa silaha chini. Kawaelekea wenzake, mwa mnasemaje? Wakasema na sisi bwana, wewe ndio kamanda, umeshayaona hayo, habaki mtu katika njia. Wote wakatupa silaha chini, wakarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mlango wa tauba ni mrefu, lakini mimi nimependa tu leo tuzungumzie hizi faida tu, nikimwomba Allah kwa haya madogo ambayo tumeyazungumza ayape nafasi katika nafsi zetu, atujalie miongoni mwa waja wenye kutubia kila wanapomkosea tauba ya ukweli. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu ala nabi Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.